believe it. I'll be there. I'll be there. This is my home. Hello. And I'm home to stay. Freedom is coming tomorrow. Get ready, mama, prepare for your freedom. Freedom is coming tomorrow. Get ready, mama, prepare for your freedom. Freedom is coming tomorrow. Wanawake, asanteni sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kwa kuwa leo ni siku ya wanawake, nifuate itifaki ya siku ya leo. Mheshimiwa mwenyekiti wa wanawake, Mheshimiwa Sharifa, waheshimiwa viongozi wote, kwa heshima ya muda niseme tu wote heshima kwenu. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka na neema ya siku ya leo. Wimbo wa kwanza ambao tumeuimba sana kwenye mkutano mkuu wa chama kuanzia mikutano ya mabaraza ni wimbo, lakini ni kiapo, ni sala. Na hapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa. Sasa nataka kuwaambia wakina mama ambao nyinyi mna uzoefu wa ulinzi, kutokana na uzoefu wa unailinda kwa miezi 9, unajifungua kwa uchungu, katikati ya uchungu unamlinda mtoto asiumie, atoke salama. Alafu hari zote nyinyi, kwa kweli katika siku hii yenu nataka kuwaambia mna uwezo mkubwa sana wa ulinzi. Sasa taasisi hii ambayo taasisi hii kwa mujibu wa katiba yake imeundwa ikiwa na dhamira ya kushika dola, ndio lengo kuu. Taasisi hii ni chombo cha kiuchaguzi na chombo cha kiuongozi cha maendeleo na maisha ya watu. Sasa chaguzi za mwaka 2019 serikali za mitaa na chaguzi ya mwaka 2020 chaguzi mkuu na uchaguzi wa mwaka 2024, zote hizo ziliitwa uchaguzi, lakini kimsingi hazikuwa uchaguzi. Kwa sababu hazikuwa uchaguzi, mali ya thamani kubwa zaidi kwa nchi
ambao ni uchaguzi wa kupata viongozi ambao watashughulika na mali zetu na maisha yetu, mali zenu na maisha yenu na ya watoto wenu. Hiyo mali kuu ya thamani kuliko zote, rasilimali kuu ambayo ikichezewa rasilimali nyingine zitaporwa, iwe madini, iwe ardhi, iwe bandari, iwe misitu, iwe haki. Hiyo mali ya thamani kubwa kweli imeporwa kwa vipindi vitatu, na sasa kuna dalili zote za wazi kwamba serikali ya Rais Samia ina dhamira ya kupora rasilimali hiyo, haki hiyo, mali hiyo kwa mara ya 4. Sisi viongozi wenu kupitia kamati kuu tarehe 2 mwezi Desemba, baraza kuu lililopeleka hoja kwa mkutano mkuu tarehe 21 mwezi Januari, kupitia kamati kuu tarehe 4 Februari, kupitia tamko lililotolewa na mwenyekiti wa chama kwa niaba yetu sote kwenye hotuba ya taifa tarehe 12 mwezi Februari, kupitia msisitizo uliotolewa na mwenyekiti na sisi viongozi wakuu wengine katika mazungumzo na wahariri tarehe 2 mwezi Machi, tumelieleza taifa na tumekieleza chama nchi nzima. Sasa uporaji wa rasilimali hii muhimu ni mwisho. Haki hii muhimu ni mwisho. Na kwa sababu hiyo, ajenda kuu zaidi ya chama kwa sasa, chama na mabaraza na vyombo vyake vyote, ni no reform, no election. Sasa kwa sababu uamuzi umekwisha fanyika, mimi nimepewa jukumu la kuzungumza kwa ufupi. Nilipotumiwa ujumbe niliambiwa nizungumza kidogo kuhusu no reforms, no election, sauti ya mwanamke inavyoweza kusababisha mabadiliko. No reform, no elections, sauti ya mwanamke inavyoweza kusababisha mabadiliko. Nitaibadili kidogo hii mada kwa hotuba hii fupi tu kwa kusema no reform, no election, nguvu ya wanawake kuleta reform. Kwa hiyo nitazungumzia no reform, no election, nguvu ya wanawake kuleta reform. Kwa kabla sijazungumza kuhusu nguvu yenu na nini tunawataka mfanye, kwa nafasi ya mtendaji, mwenyekiti atazungumza zaidi. Nataka niwapongeze kwa kazi kubwa ambayo mmefanya ya kuandaa maadhimisho ya leo. Hongereni sana. Maadhimisho ya leo kwa sehemu kubwa kwa kweli yameandaliwa kwa nguvu yenu wenyewe wakina mama. Hongereni sana. Na mheshimiwa mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu mliopo hapa na viongozi wote wakuu wa kitaifa, tukio hili na namna lilivyoandaliwa litupe sisi wote ushuhuda na ushahidi kwamba wanawake wa Chadema wanaweza. Wakati tukisubiri sera ya jinsia na ujumuishaji ambayo sasa iko kwenye hatua ya rasimu iliyozinduliwa leo kwa ajili ya kuendelea kukusanya maombi, zipo hatua ambazo tunaweza kuzichukua bila kusubiri. Naamini wakati umefika sasa, kwa sababu bado kamati kuu inaendelea na kazi ya uteuzi. Wakati umefika sasa kwenye nafasi za wakurugenzi na wataalamu kuwatazama wanawake kwa affirmative action katika utumishi katika chama. Kwa hili ni pongezi kwenu, na sauti yenu naamini viongozi wote tumeisikia. Lakini niseme vile vile kupitia mkutano huu
kwamba mwaka 2023 mwezi Machi, siku kama ya leo, mlikuwa na maadhimisho na tulikuwa na maadhimisho Kilimanjaro. Na kwa sababu pengine ya dalili zilizokuwepo wakati huo, zilizokuwepo kwenye mazungumzo ya maridhiano, wengine wakiona matumaini, wengine wakiona mashaka, lakini BAWACHA mkafanya uamuzi wa kumpa rais tuzo, mkiamini kwamba ingempa motisha mwanamke mwenzenu, na aliyekuwa mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Mbowe akaitoa kwa niaba yenu. Tuzo ya BAWACHA mtampa motisha, atafanya vizuri zaidi. Lakini ile motisha, badala ya kuwa motisha, imekuwa uharibifu zaidi. Na mimi naamini kwamba katika hatua hiyo viongozi wa BAWACHA mlilagaiwa na mwanamke mwenzenu, mligilibiwa na mwanamke mwenzenu, na mkaamua kutoa tuzo mkiamini kwamba tutapata reforms, kutakuwa na uchaguzi huru na haki, demokrasia itapanuka zaidi ya kufunguka tu kwa mikutano ya hadhara na kuachiwa kwa wafungwa wa kisiasa na hakikisho la usalama wa wakimbizi. Lakini mwanamke mwenzenu mliyemwamini akawa mnafiki. Toka 2023 sasa ni 2025. Sitaki kuwa kwenye hili, siwezi kuwaelekeza, ila naweza kuwashauri. Kwa kweli anastahili kuvuliwa ile tuzo aliyopewa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2023, kwa sababu yale aliyoyaashiria hayakuwa kama alivyoyaashiria. Kwa hili nilisemee tu by the way. Nizungumze kuhusu nguvu ya wanawake kuleta reforms kwenye mkakati wa no reform no election. Mimi naona nyinyi wakina mama na vijana wa kike, wanawake kwa ujumla wenu, wazee kwa vijana wa kike, mna nguvu kubwa tano. La kwanza, mna nguvu ya uwingi, 51%, wanaume 49%. Mkiweka pembeni tofauti zozote, wanawake wote, sio ndani ya ukumbi huu tu, wanawake majumbani, wanawake wote, mkisema kwamba kwenye jambo la reforms za kuhakikisha uchaguzi huru na haki, tunataka reforms kabla ya uchaguzi, sauti yenu ni sauti kubwa zaidi, kwa sababu nyinyi ni wengi. Mna nguvu ya pili. Hata kama mngekuwa na wachache, lakini wanawake mna sauti kweli kweli. Mna uwezo wa kupaza sauti, mna uwezo wa kupiga kelele, mna uwezo wa kulalamika. Na ukitaka kujua hilo, kila mmoja ajifikirie akiwa nyumbani au akiwa kwenye kikundi, taasisi fulani, alafu kuna ugomvi kati ya mwanamke na mwanaume, nani anayeongea zaidi? Nani ana sauti zaidi? Mwanamke, si ndio? Wakati mwingine mna uwezo wa kuongea asubuhi mpaka jioni. Sasa tunaomba huo uwezo wa kuongea asubuhi mpaka jioni, kama ulikuwa unatumia 70% kuongea umbea, ubuyu, basi punguza umbea, ubuyu 10%, 50% au 70%. Zungumza kuhusu no reform no election, no reform no election, no reform no election, no reform no election. Sauti yenu hiyo itapasua masikio ya watawala. Nguvu ya pili. Nguvu ya tatu, mna mvuto na ushawishi.
uwezo mkubwa sana wa ushawishi, ushawishi wa hali ya juu. Kokote pale mnapokwenda kuzungumza, itumieni hiyo nguvu ya ushawishi. Nguvu ya 4, na hii ni ya kifiziolojia na kisaikolojia. Mna uwezo wa kufikiri na kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa mna uwezo mkubwa sana, itumieni hiyo nguvu. Sasa nitasema muitumie namna gani. 5, mna uwezo mkubwa sana wa uvumilivu. Yaani ukitaka kupima kiwango chenu cha uvumilivu, nimwambie rafiki yangu Boniface pale abebe mimba miezi 9. Au nimwambie naibu katibu mkuu wetu na naibu katibu mkuu wangu Amani ajifungue kwa uchungu. Au kaka yangu Mheshimiwa Lissu apewe kazi ya kulea mtoto usiku na mchana kwa miaka 18. Ndio utajua jinsi gani uvumilivu wenu ni wa pekee. Sasa mapambano tunayoendea ni magumu sana, yanahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Tunawaomba kwa manufaa ya chama, mmesema Chadema utailinda. Chadema hii 2015 ilikuwa na wabunge 71. Baadhi yenu humu mlikuwa wabunge, kwa na wabunge wengi 71. Utashuka kidogo kwa 70 ukaendelea kushuka. Tulikuwa tunapanda. Ghafla 2020 tukaambiwa kwa matangazo yao, tuna mbunge mmoja wa jimbo, tuna wabunge 19 wa viti maalum kutokana na kura. Nataka kuwaambia nini? Kama walipiga hatua waliotupeleka 2020, alafu wengine wakawa na mtazamo yale yalikuwa ni ya Magufuli, Samia akapiga hatua aliyotupeleka 2024. Nataka kuwaambia wakina mama, ndoto zenu za kuwa wabunge, tunazungumza usawa wa kijinsia. Kama kungekuwa uchaguzi huru na haki, Chadema ndio chama kilisimamisha wagombea wa majimbo wanawake kuliko chama kingine chochote. Manake usawa ungeongezeka bungeni kupitia Chadema, lakini sio usawa tu wa kuchaguliwa. Sisi ndo tumekuja na mapendekezo kwamba bunge lipunguzwe idadi ya majimbo ya wilaya. Alafu ili kuwezesha kuwa na wagombea wawili baada ya kurekebisha katiba au kubadili katiba, mwanamke na wanaume. Sisi ndo tunazungumza kuhusu usawa wa kijinsia, na kwenye kuteua wagombea wanawake tumeonyesha kwa vitendo. Kama ungekuwa na uchaguzi huu na haki, Chadema ingechangia kwenye usawa. Kwa fadhila na kwa maslahi ya nyinyi wanawake wenye ndoto ya kuwa wenye viti au wajumbe wa serikali za mitaa, wanawake mnaotaka kuwa madiwani wa kata na viti maalum, wanawake mnaotaka kuwa wabunge wa majimbo na viti maalum, chama kiko hatarini. Na hatari hiyo nyinyi ndiyo mnahitaji kukilinda chama kuliko mtu mwingine yoyote katika taasisi yetu ya Chadema. Sasa mkilindeje? Tarehe 3 mwezi wa 3 niliandikia waraka ujumbe wa ndani kwa wanachadema wote juu ya vipaumbele vyetu vitatu: stronger together, tone, lakini kipaumbele kikuu kikiwa no reform, no election. Na nisiseme hayo kwenye mkutano huu ambao uko live. Yale ambayo yako kwenye ujumbe ule muyafanyie kazi, lakini nataka kuwaambia live kabisa, na kama watawala wanasikia wasikie, jambo hili la mapambano ya no reform, no election si jambo la Mheshimiwa Lissu na timu ya uongozi wa taifa peke yake. Ni jambo la wanachadema wote. Kwa sababu hiyo, sisi viongozi wa kitaifa hatuzuii wanawake,
mtakaporudi huko mnapokwenda, mkiamua kufanya matukio ya ndani ya no reform no election, kafanyeni, msisubiri maelekezo zaidi ya taifa. Mkiamua kufanya mikutano ya hadhara, kafanyeni, msisubiri maelekezo ya taifa. Mkiamua kukutana na wadau, sisi tunakutana na wadau wa ngazi ya taifa, viongozi wa dini ngazi ya taifa, asasi za kiraia ngazi ya taifa, lakini taasisi ziko mpaka huko chini. Nyinyi katika maeneo yenu kutaneni na wadau, fikisheni ujumbe huu no reform no election. Natarajia jeshi hili la wakina mama wote ambao mna akaunti kwenye mitandao ya kijamii, baada ya maadhimisho haya, habari pamoja na picha zenu nzuri zilizopendeza, habari kuu ni no reform no election, na habari hii iwe endelevu mpaka kieleweke. Matarajia mtakuwa na maandiko mengi sana ya no reform no election. Mkitaka kufanya maandamano ya kina mama, iwe ni kuandamana kwenda UN au popote mnapotaka, mko huru, chukueni hatua, pambaneni. Mamlaka yako mikononi mwenu. Mnayo safu nzito ya wasanii, ngoma, maigizo, muziki, uchoraji. Tumieni vipawa vyenu ambavyo Mwenyezi Mungu alivyowapatia. Ujumbe ni no reform no election. Kitaka kufanya migomo ya aina yote mnaoiweza wanawake, fanyeni migomo. Kuna nchi moja vita iliisha kwa sababu tu wanawake waliwaambia wanaume waliokuwa mstari wa mbele na waliobaki wakiendesha utawala kwamba mkiendelea na vita hatuwapi unyumba. Watu wakanyimwa unyumba, wakaweka silaha chini, vita ikaisha. Na nasema, nimetolea mfano tu, lakini iko migomo ya aina nyingi ambayo wanawake mnajua namna ya kufanya kwa namna yenu. Fanyeni. Zungukeni kwenye vyombo vya habari, zungumzeni. Sasa mimi naamini ukisikiliza hotuba ya mwenyekiti ya tarehe 12 Februari, ukasikiliza hotuba ya tarehe 3 mwezi Machi, hizo hotuba mbili tu bila hata kusubiri ya leo, hizo tu peke yake, unaweza kujua uzungumze nini. Zungumzeni ili sauti iwe kubwa kweli kweli. Kisaidieni chama kupata rasilimali. Nyinyi wenyewe jiungeni na tone tone. Lakini tumieni ushawishi wenu huko mitaani kuwashawishi watu kujiunga na tone tone. Na tukisema na tone tone, kuchangia rasilimali tone tone, hatumaanishi tu mtu kuchangia kwenye namba yetu ya M-Pesa ya kawaida au bank account. Anayefanya hivyo tunamshukuru. Lakini tunachokiomba zaidi ni muelimishe watu waingie kwenye mfumo wa tone tone. Vodacom, Airtel na mitandao mingine tuliyoitangaza. Huu mfumo mtu akiingia sio lazima awe na kadi ya wanachama. Kama akitaka wanachama atajiunga kupitia mfumo wetu wa kidijitali, atapata kadi. Lakini hata bila kupata kadi ya wanachama, mtu akijiunga kwenye huu mfumo wa tone tone, anakatwa ama kila wiki au kila mwezi kwa kadiri yeye atakavyoamua. Mwezi ukifika, hasubiri kuulizwa, mchango unakatwa pap, unachangia mapambano ya mabadiliko. Kwa rai yangu kwenu zaidi ni kufanya wadau wote wajiunge kuchangia chama mara kwa mara badala ya kuchangia mara moja peke yake. Na waomba vile vile mtumie njia zenu, kwa sababu tuko kwenye mapambano. Ya kwamba taarifa za upande wa pili, mambo wanayoyapanga yanakuja haraka sana kwa mamlaka za kichama, ili chama tuweze kushauriana vizuri hatua za kuchukua. Kama mtandao wenu wote ukikusanya taarifa kila mahali na mitandao mingine, hakuna wanachokipanga dhidi yetu hatutakifahamu kabla hawajakitekeleza. Niwape mfano mdogo sana wa faida ya taarifa kwenye mapambano. Wakati wa sakata la mkataba wa bandari, mkataba ule usainiwa kimya kimya. Mkataba ule ukakaa muda mrefu kwa kificho. Mkataba ule ukapelekwa kwenye kamati ya bunge. Bahati nzuri kwenye kamati ile ya bunge tulikuwa na mbunge wetu Aida Kenan. Aida, naomba usimame. Kwa hiyo Aida, mbunge mmoja katika uchaguzi ambao sisi hatukutambua kama ni uchaguzi, ni uchafuzi wa mwaka 2020. Lakini mbunge mmoja, tone moja, tuna mbunge mmoja tu,
Alichokifanya ilikuwa ni kuitoa tu ile nyaraka hadharani. Ndio hilo wimbi la bandari likaanza, kila mtu bandari, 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 bandari. Lakini kama ule usingetoka, tulikuja kusikia bungeni wakati unapitishwa, yani wakati unaidhinishwa. Nataka kuambia nini? Rose alitolea mfano wa Rosa Parks. Mwana mama mmoja tu aliambiwa nyanyuka kwenye kiti mpishe mtu, akakataa. Matokeo yake akasababisha mabadiliko. Kule Sudan karibuni kabisa 2019 kuna mfano wa mwanamama anaitwa Ala Salah, na mapambano ya mwaka 2019 Sudan yaliyosababisha mapinduzi Sudan. Inawezekana tunao wakina Ala Salah hawajaamua tukufanya, na kuomba leo